Mtazamaji wa Abua TV, ni siku nyingine tena ambapo tumepata nafasi ya kuweza kukutana pamoja na wewe ambaye unatutazama hivi sasa. Na hii ni Abua TV. Tuko katika exclusive interview na leo tuko maeneo fulani hivi ya Mazimbu. Tumekuja hapa kwa ajili ya uzinduzi wa kitabu. Tutafahamu mengi kutoka kwa mwandishi wa kitabu hichi ambacho kinazinduliwa kwa siku hii ya leo. Na tuko hapa, tutazungumza mengi sana. Karibu sana tuwe sote kuanzia sasa mpaka pale ambapo itakuwa ni tamati ya kipindi hiki. Mimi naitwa Edita Mloli na niko hapa na mwandishi wa vitabu. Huyu ni ndugu Joseph Ndomba. Karibu sana ndugu Joseph Ndomba katika exclusive interview ya Abua TV. Asante sana. Tumepata taarifa ama tumefika hapa kwa ajili ya uzinduzi wa kitabu ambacho unakiandaa hivi, ambacho unakizindua hivi leo. Tunatamani kufahamu nini ambacho kimekupelekea wewe kuwa mwandishi wa vitabu na si mwandishi labda wa mashairi ama mwandishi wa hadithi, tamthilia na nini, lakini umebezi kwenye vitabu. Nini ambacho kimekusukuma kuingia huko? Naam, nafikiri viko vitu vingi ambavyo vilinivutia katika tasnia ya uandishi wa vitabu, lakini naweza nikasema mambo makuu mawili. Jambo la kwanza uandishi ni karama ambayo Mungu anakupatia. Okay. Kwa hiyo karama utakapokuwa umegundua kwamba upo nayo ni kwa namna gani sasa unaangalia uweze kuhakikisha kwamba unaitimiza. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nimekifanya. Okay. Lakini pia kwenye uandishi wa vitabu na sio mashairi au sehemu nyingine yote, mimi nilivyotazama na kuona, nimeona kabisa kwamba vitabu ni sehemu pekee ambao watu wanaweza kujifunza. Tumekuwa kushuhudia watu wengi ambao wanataka kujifunza juu ya afya, vitu mbalimbali, wanasoma vitabu. Uchumi tumeona kuna motivation, siasa na vitu vingine vingi wanasoma vitabu. Kwa hiyo that's why nikaona hii ni sehemu sahihi kwangu. Okay, katika vitabu vyako ambavyo umeviandika, bado hatujajua ni vitabu vingapi, lakini katika vitabu ambavyo umeviandika, una base kwenye eneo gani? Ni masuala ya kijamii, masuala ya mazingira, masuala ya kisiasa, masuala ya kiuchumi? Wewe umebezi wapi katika uandishi wako wa vitabu? Naam, kwa upande wangu nimebezi sana kwenye masuala yanayohusu jamii nzima. Okay. Hasa vijana. Kwa sababu tunajua mfano tu nikupe picha ndogo, kitabu cha leo ambacho tunazindua kinachoitwa Sitakuwa Mfungwa Yaliyopita Kuelekea Hatima. Okay. Pametokea dunia sasa hivi vijana wengi kwa sababu ya mambo ambayo yalishawahi wafunga huko nyuma, yalishawahi kuwatatiza, inawezekana kuna mahali walianguka, anapelekea hata kufanya kitu ambacho kina riski maisha yake. That's why nikaona hii ni sehemu sahihi ya kuhakikisha kwamba tunawafikia vijana na kuelimisha kupitia vitabu. Okay. Mpaka sasa umeandika vitabu vingapi? Nimeandika vitabu vingi lakini vilivyokuwa published ni 4. Okay. Ndio. Na katika vitabu hivyo 4, ni lugha gani ambayo imetumika hasa? Kiswahili. Kiswahili. Ndio. Sawa. Umesema umelenga zaidi vijana. Ndio. Vipi labda kwa watoto, ama kwa sababu watoto wanaelekea kwenye rika la ujana? Kabisa. Vipi na wenyewe, je, unatazamia ama umewaza kuandaa kwa ajili yao tangu wakiwa wadogo kabla hawajafikia ujana, ama umeamua kustiki tu kwenye vijana peke yake? Naweza kusema kama tukilifaa, wakati natoa majibu hapo mara ya kwanza nilisema kwamba ni vitabu ambavyo vinahusu jamii lakini hasa vijana. Okay. Lakini pia yako makundi kama hayo ya watoto na watu wazima. Kwa mfano kuna kitabu ambacho kilikuwa kinaitwa Chozi la Maadili ya Dunia karne ya 21. Ni kitabu ambacho chenyewe mbali na kwamba kilikuwa kinazungumzia maadili kwenye upande wa jamii, lakini kilispecify kila eneo, kila nyanja. Watoto tulikuwa tumeona kuna matokeo makubwa hadi watoto wamepata maarifa kupitia kile kitabu, lakini watu ina tofauti wameweza kujifunza kupitia kile kitabu, sio tu watu ambao ni vijana. Okay. Yeah. Tuna zana ambayo imejengeka kwamba tuna uvivu wa kusoma. Ndio. Hasa vitabu. Ndio. Kipi ambacho wewe unaweza kukifanya kikawavutia watu kuwa na utamaduni wa kusoma hasa vitabu ambavyo wewe umeviandika? Kimsingi umezungumza jambo ambalo ni reality kwa dunia ambayo tuko nayo sasa hivi, lakini kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, lakini mimi naweza kusema kitu pekee ambacho kitawavutia watu kusoma kitabu chako ama kazi yako ni kuandika current issues. Okay. Yaani mambo ambayo yanawagusa watu moja kwa moja na yanafanyika sasa hivi. Kwa sababu kuna vitu, kwa mfano Sitakuwa Mfungwa Yaliyopita Kuelekea Hatima ni issue ambayo ni currently. Lakini tukizungumzia kitabu kilichopita Chozi la Maadili ya Dunia karne ya 21 ni issue ambayo ni current sasa hivi kila sehemu. Kwa mtu anajihisi kuvutiwa kwa sababu umeandika kitu, sio kwa sababu umeandika tu na karama, pana. Umeandika kitu ambacho kinamgusa na ni current na kinaweza kumsaidia kwenye maisha yake. Sasa hivi tuko kwenye dunia ya kidigitali. Ndio. Tunatamani kusoma kupitia simu zetu. Tunaweza kupata kwa namna hiyo ama ni lazima tununue hard copy? Hapana, vitabu hivi vinaweza kupatikana kwa namna mbalimbali. Okay. Kwa mfano mimi na platform 2.
mbali na platform ya kupata nakala ngumu, lakini pia vitabu vyote ambavyo nimeandika vinapatikana kupitia platform ya Google. Google pale mtu akiingia anaandika Get Value, kwa sababu Get Value ndio platform ya vitabu vingi vyote karibia Tanzania nzima huwa vinakaa mule. Kwa hiyo mimi huwa nikiisha kuwa nimefanya uzinduzi wa kitabu changu na kipakia mule. Kwa hiyo mtu anaweza kaingia akapakua na akakisoma. Na tumeona matokeo makubwa kwa sababu sasa hivi zaidi ya Watanzania 900+ wamesoma vitabu vyangu kupitia hizo Google platform ya Get Value na maeneo tofauti tofauti. Okay. Idadi kubwa iko kwenye soft copy ama hard copy? Yaani wengi ambao wanasoma hivyo vitabu ni kama ulivyosema idadi kubwa iko huko. Idadi kubwa ipo kwenye soft copy ndio. Okay. Ndio. Sawa. Sasa mpaka umefikia kuandika vitabu vingi ambavyo mpaka sasa ni vitabu vinne ambavyo umesema umepublish pamoja na hichi ambacho kinazinduliwa hivi leo. Ndio. Inaonekana kuna impact kubwa ambayo unaipata. Ndio. Tunatamani kuifahamu. Aidha ni kwako ama kwa jamii pia ambayo inakuzunguka, kwa vijana pia. Yaani impact kwa maana ya eneo gani? Maybe kiuchumi au kijamii, kipi ambacho kimebadilisha jamii kupitia vitabu vyako? Okay. Sawa. Naweza kuzungumzia kwanza nikianza na impact kijamii, imekuwa na impact kweli kweli kwa sababu watu wengi walipokuwa wamevipata vile vitabu kwanza viliwavutia. Kama nilivyokuambia kwamba ninaandika current issues. Kwa hiyo vikawavutia na watu wakaona liko kusudi kwamba tunaweza tukaanza kuvisoma vitabu na vikao kwenye issue ya kwamba vinakuwa na kipaumbele kikubwa kwa ajili ya kuvisoma. Lakini pia vimekuwa na impact kwa maana ya kwamba kuwarekebisha na kuwa coach watu. Okay. Sasa vijana wengi, mimi nipo hata pale ambapo ninapatikana, vijana wengi wanapenda kusoma hivi vitabu vyao, wanapenda. Lakini pia kwenye impact ya sehemu ya pili ambayo umesema ya kiuchumi, kiuhalisia siwezi nikazungumzia sana, lakini by then kwenye hatua ya mwanzo tuko kwenye tunatamani kwanza ninatamani kuifanya kazi kwanza iende viral. Okay. Swala la kiuchumi nafikiri hilo ni sasa la baadaye. Sababu ukitazama hata mambo ambayo tunafanya tunapata hapana. Lakini lengo tunatamani kwanza jamii itambue, then baadaye kisha tambua, kwa sababu hauwezi tu ukataka jamii kutambua alafu sasa hakuna kitu chako. Kuna wakati mwingine unaweza ukariski hata ukawapa watu hata bure. Okay. Lakini waione kazi, then baadaye hata kumwambia nunua kitabu anaweza kununua kwa sababu alishakipenda. Unapata support kutoka wapi katika kukusupport, mfano kwenye kuandaa mpaka kukipublish kitabu chako? Je, ni wewe mwenyewe ama kuna watu ambao wako nyuma yako wanakusupport katika kufanya hivyo, aidha kifedha, kimawazo? Naweza nikasema hakuna mtu ambaye anafanikiwa peke yake. Kuna siri kubwa nyuma ya mtu. Okay. Lakini kwenye issue ya kuandika ni karama yangu. Lakini kwenye issue ya mawazo wako watu ambao ni mentor wangu. Kwamba bwana hivi unaonaje hii idea nikipeleka kwenye jamii itakaa vizuri? Anakuambia bwana hii naona ifanye hivi, au picha ya hapa hii ili kumweka mtu akili yake vizuri weka picha hii. Wako watu. Lakini pia kwenye swala la kifedha ndio wako ambao wako nyuma yangu wananisupport. Ikiwemo hata wazazi wangu. Okay. Nao wanasupport. Lakini pia liko shirika la The Olive Branch for Children ambao lenyewe sasa limekuwa likisimama nami tangu nikiwa mdogo ninasoma. Na wamekuwa wakitunza sana na kuhakikisha kwamba wanakilea hiki kipaji ambacho kiko ndani yangu. Kwa hiyo wako watu wengi sana, hata hawa ambao unaona leo wamekuja kwenye uzinduzi wa vitabu, wao pia ni support kwangu. Okay. Sababu na wakati mwingine anakuja mtu amesoma, anasema kaka kitabu kinachokuja nafikiri hapa ufanye hivi. Basi unapata support pia ya mawazo. Okay. Anakusaidia unafanya kitu ambacho kizuri baadaye. Okay. Ndio. Sasa tofauti na uandishi wa vitabu, kuna kitu kingine ambacho unakifanya? Ndio. Mbali na uandishi wa vitabu ninafanya coaching programs ama mentorship programs kupitia mitandao ya kijamii. Okay. Yani Instagram, TikTok, YouTube na Facebook. Mtu akienda pale anaandika tu Youth Coach Ndomba. Youth Coach Ndomba ukiandika basi utapata pale video clip nyingi, mafundisho mengi, wakati mwingine ni ya kuandika, mwingine ni video, ambao kwa namna ya kipekee naweza nikasema ninamshukuru Mungu amekuwa na matokeo kwa kiasi kikubwa sana. Yamekuwa na matokeo makubwa sana kwa sababu vijana wamekuwa wanazidi kupata vitu vipya. Na nasema kwa sababu watu wanarudishia feedback kwamba kazi yako nzuri. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hili. Tuzungumzie mafanikio ambayo umeyapata, hasa katika tuzo ambazo umezipokea. Ndio. Kwenye mafanikio siwezi kuzungumzia mambo mengine nikaiacha tuzo. Moja kati ya mafanikio makubwa kwenye tasnia ya uandishi ni kupata tuzo. Kwanza mwaka 2024 mwaka jana nimefanikiwa kupata tuzo ya mwandishi chipukizi bora nchini Tanzania. Okay. Tuzo za Dr. Samia kutoka Tanzania Emerging Youth Award TEA.
lakini mwaka 2025 huu mwezi wa 3 nilipata tuzo kutoka Global Awards ambao makao makuu yake yako nchini Ghana. Okay. Ambao ya kipengele cha Youth Development and Environmental Advocacy, kwa sababu ndo environmental advocacy by nature ni professional yangu, lakini youth development kwa maana ya coaching programs ambazo tunazifanya kwa vijana. Lakini pia mafanikio mengine nafikiri ni kazi yangu tu kuzidi kwenda mbali na watu kuendelea kunifuatilia zaidi. Ulijisikiaje pale ambapo ulipopokea tuzo na kuwa mwandishi chipukizi bora? Sidhani kama kuna jibu sahihi zaidi ya furaha. Kwa sababu kupokea tuzo ni furaha. Okay. Kila mmoja anafurahi kushinda, kila mmoja anafurahi kuonekana amefanya kazi nzuri. Okay. Yeah. Tuzungumzie sasa hichi ambacho kinakwenda kufanyika hii leo. Kitabu hiki ambacho umekiandika, umekitaja hapo mwanzoni. Lakini kwa uchache tumpe mtazamaji hamu ya kujua kile kilichopo ndani. Unaweza kutumigulia kidogo ili apate hamu ya kujua zaidi kile ambacho kipo ndani ya kitabu hiki ambacho kinazinduliwa leo. Ndio. Kitabu cha leo kwanza nikianza kwa jina lake kinaitwa Sitakuwa Mfungwa Waliopita Kuelekea Hatima. Okay. Sitakuwa mfungwa maana yake mtu anakataa yale ya kale. Watu wengi imetokea kwa kizazi cha sasa hivi wanafungwa na mambo yaliyopita. Vijana, watoto, hata wazee. Okay. Yaani kwa sababu kuna kitu kilishawahimumiza miaka iliyopita, kwenye biashara afanye tena biashara. Kwenye mahusiano haji kuingia tena kwenye mahusiano. Kwenye uongozi basi anaachia hapo. Sawa? Lakini pia ni kitabu ambacho kinampa mtu sight ya kwenda mbele. Yaani insight ya kuangalia kwamba okay, ile ilishatokea ni makosa, I can move forward. Kwa hiyo ni kitabu ambacho sijui nisemaje, kina mambo mengi ambayo mbali tu mnakuwa kina peji 108 lakini kina mambo ndani yake. Sio peji tu, kina mambo ambayo yanaweza kumfungua msomaji. Kinapatikanaje? Kinapatikana kwa namna hizo mbili ambazo nimesema. Kwanza tunazo hapa nakala leo, ngumu zipo hapa. Okay. Lakini tuna platform pia hiyo niliyosema Get Value kupitia Google. Pia watu wanaweza kupata. Sawa, pale mwishoni utatuachia mawasiliano namna gani tunaweza kupata mtu ambaye atahitaji labda kupata kitabu akutafute na nini na nini. Lakini kwa sasa natamani uzungumze na kijana ambaye anakutazama hivi sasa. Yamkini ana kitu ndani yake lakini hajui wapi pa kuanzia. Nini ambacho unaweza kumwambia angalau akajua wapi ambapo anaanzia mpaka kufika pale ambapo yeye anatamani kufika? Kikweli siishiwagi maneno kwa vijana, ni mengi lakini neno moja naloweza kusema, tambua nini unacho. Okay. Kila mmoja ana kitu cha kipekee ambacho Mungu amempa. Ukishindwa kutambua na ukakitumia, hautaona matokeo. Na wakati mwingine utahisi kama hakuna ambaye anakuthamini kwa sababu hujaamua kukitumia. Hofu na vitu vyote ambavyo unaona kabisa vinakukwamisha ni adui wa kwanza wa kumshinda. Ukivishinda hivyo unaweza kuwa mtu mkubwa sana duniani. Hata mimi naye kwambia hapa ni mtu ambaye ananifahamu anaweza akawa anazungumza. Ilikuwa ni mtu tu wa kawaida, yani achana na hivi uandishi, hata sikuwahi kuwa nafikiria, lakini hofu niliweka pembeni, niliangalia mbele, sikuangalia background. Mimi nitoka kijijini na familia tena ya kimaskini, lakini niliamini umaskini uliotoka background sio kikwazo cha mimi kusonga mbele. I can do better. Hii ni Bua TV na bado tuko katika uzinduzi wa kitabu cha Sitakuwa Mfungwa Waliopita Kuelekea Hatima Yangu, na tumezungumza hapa na mwandishi wa kitabu ndugu Joseph Ndomba na ametuelezea mengi katika safari yake ya uandishi mpaka kufikia hii leo. Lakini kwa sasa tuko na mgeni rasmi ambaye amekuja kwa ajili ya uzinduzi wa kitabu hiki kwa siku hii leo. Tutamfahamu yeye ni nani na anahusika vipi katika uzinduzi ama ushiriki wake ni upi katika kitabu hiki ambacho kinazinduliwa kwa siku hii leo. Karibu sana. Asante. Tukufahamu majina yako na wewe ni nani na unahusikaje hasa katika uzinduzi huu ama katika uandishi huu wa kitabu hiki cha Sitakuwa Mfungwa kwa Waliopita Kuelekea Hatima Yangu? Mimi kwa majina ninaitwa Shabani Omari Chika. Mimi ni mkufunzi wa chuo kikuu cha Sokoine cha kilimo SUA. Lakini kwa taaluma mimi ni mtu wa taarifa. Naweza kusema ni mbobezi wa mambo ya nyaraka na taarifa, au kwa lugha ya Kiingereza ningesema mimi ni mtu nimespecialize kwenye mambo ya information science. Okay. Sawa, tunatamani kufahamu ushiriki wako ni upi katika kitabu hiki ambacho hasa kinazinduliwa hii leo? Nafasi yangu katika ushiriki, mimi nimekuwa kama mlezi na rafiki wa karibu, lakini pia ndugu wa Bwana Joseph Ndomba, na amekuwa akinishirikisha kwa muda mrefu toka alipokuwa anaanza safari yake ya uandishi wa kitabu cha kwanza.
Okay. Cha ambacho kilikuwa kinasema matokeo ya kesho ni mipango ya leo. Ilikuwa is such like an inspiration book ambayo iligusa mioyo ya watu wengi, na watu wengi walipendelea sana hii kazi ya uandishi. Kwa hiyo toka safari yake ya mwanzo tulikuwa pamoja kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri, na amekuwa akiomba ushauri na namna ya kwenda mbele ili kuhakikisha anafanikiwa kwenye hiki ambacho Mungu amemsaidia kuweza kufanya. Yeah. Tangu uzinduzi tangu uandishi wa kitabu chake cha kwanza mpaka kufikia hichi kitabu ambacho kinazinduliwa hii leo, ni unamuona wapi Joseph baada ya miaka kadhaa? Joseph ni kijana mdogo kwa umri. Ndio. Lakini pia pamoja na kuwa ni kijana mdogo kwa umri na ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Sokoine cha kilimo SUA mwaka wa pili, akisoma shahada ya kwanza ya mambo ya sayansi ya mazingira. Okay. Ni kijana mdogo, na kwa hatua hii ambayo amefika sasa na kitabu cha 4 mkononi, namuona mbali kwa sababu ya passion aliyonayo, moyo na hamasa. Unajua, kwa kizazi ambacho tulichonacho na kwa mazingira na hali halisi, vijana wengi wamekuwa si watu wa kuthubutu. Yeah. Hasa kwa Joseph nimekuwa nikiona zaidi uthubutu na kujituma zaidi kwenye uandishi na ufanyaji wa kazi, na hii ndio imempa urahisi wa kuweza kumanage mambo yote mawili kwa wakati mmoja. Kuweza kuendeleza mambo ya shule, lakini vile vile kuendelea na shule halisi za uandishi. Kwa hiyo kitu kikubwa ninachokiona kwake ni kujituma na kwenda na kufanya kazi kwa juhudi, na hivyo itampelekea kwenda mbali zaidi. Nchi imeweza kumuona na mataifa mengine pia kutokana na tuzo ambazo amezipata. Kwa hiyo kwa hapo tu unaweza ukapata picha halisi ya wapi anakoelekea. Sawa, turudi katika kitabu hiki ambacho kinazinduliwa hii leo, Sitakuwa Mfungwa Aliyopita Kuelekea Hatima Yangu. Yeah. Wewe kama mgeni rasmi, tutazamie nini labda katika uzinduzi huu wa leo, ama mtazamo wako ni upi hasa katika kupata watu ambao watabadilika kulingana na hichi kitabu ambacho kimeandikwa hii leo? Kitabu hiki chenye kichwa kinachosema Sitakuwa Mfungwa, au chenye title ambayo inasema Sitakuwa Mfungwa wa Yaliyopita Kuelekea Hatima Yangu. Title yenyewe namna ambavyo inazungumza imekaa kumtoa mtu hofu na kumwandaa mtu zaidi kwa ajili ya kesho. Okay. Ukisoma title utakuja kugundua watu wengi wamekuwa wanafungwa na jana. Watu wengi wamekuwa wanafungwa na jana, watu wengi wamekuwa wanafungwa na kitu tunaita background, vitu vya nyuma, mambo yaliyopita, familia, historia ya ukoo, maeneo alikotoka, changamoto alizopitia utotoni, utaratibu mzima wa namna ambavyo ameenenda. Hivi vitu vimekuwa vinawafunga watu wengi kuto kuitazama kesho. Lakini kumbe kesho inakuhitaji tu ulipo hapa, namna ambavyo unaweza kusimama, kupambanua mazingira, kuchora njia yako na kuona kabisa naweza kupitaje ili mambo yaweze kuwa sawa. Kwa hiyo ni kitabu ambacho kitaenda kufungua fikra na kutengeneza mwanga kwenye akili za watu, na kujua kwamba kesho haiamui. Kesho ambayo haikuwa njema haiamui leo. Isipokuwa kama leo iliyo njema itaamuliwa na jitihada ambazo unazo mkononi na namna ambavyo unapambanua mambo kuweza kufika mbali. Sawa. Sawa. Mimi sitaki nikuchosha sana, lakini zungumza na kijana ambaye anakutazama hivi sasa ili nikuache pia ukaendelee na majukumu ambayo yako mbele yako. Kijana ambaye ananisikia wakati huu na anatazama Bua TV, jambo ambalo ninatamani kumwambia ni kitu kimoja. Njia ya maisha unaanza kuiamua wewe. Ndiyo. Na utaratibu wako wa maisha na mustakabali mzima wa kesho yako unaamuliwa na maamuzi sahihi ambao unayafanya sasa. Joseph Ndomba ni kijana mdogo
mwanafunzi wa chuo kikuu cha Sokoine cha kilimo SUA mwaka wa pili. Ndio. Lakini tunao vijana ambao wamemaliza vyuo vikuu wako mtaani. Hawana jambo lolote ambalo wanafanya. Maana yake ni kwamba maisha yanakupa nafasi ya kuchagua. Wewe ndio unapaswa kuchagua uwe nani, kwa nini na kwa wakati upi. Kwa hiyo wana nafasi ya kuamua leo, wana nafasi ya kuchagua leo, wana nafasi ya kugeuza kesho yao sasa na mambo yakawa mazuri baadaye. Asante. Sawa, mimi nikushukuru sana. Asante sana. Sawa, huyo ni mgeni rasmi wa siku hii leo katika uzinduzi wa kitabu hiki cha Sitakuwa Mfungwa waliopita kuelekea hatima yangu, na tunaamini vijana ama watu ambao watakisoma kitabu hiki basi wana mengi ya kujifunza ndani yake, lakini pia sio kujifunza tu na kubadilika kutokana na kile ulichokisoma. Kama ambavyo umetangulia kusema, bila kuangalia historia yako, ulikuwa nani ama umetoka katika historia, umetoka katika familia ya namna gani, cha msingi ni wewe kuzingatia ni wapi ambapo unatakiwa kufika. Mimi naitwa Edita Mloli na hii ni Bua TV. Endelea kuwa pamoja na sisi.